Swahili husema kuna njia nyingi sana za kuwa pale, lakini haifani sana, ila kila wakati lazima uangalie njia ambayo ni sahihi, ambayo njia italeta madhara yote kwa mtoto wako, kwa familia na ujumla kwa jamii. Ila hapa nimekuja na njia mpya sana ambayo sasa hutumika na imefanya kazi 100%, ambayo sio hiyo ukitumia panya wote wanaishi kwa nyumba yako. Jaribu hii njia, wengine hutumia maji na baruni, lakini mimi hapa nimeamua kutumia baruni na ndoo, pamoja na vitu vingi ambao panya wanapenda sana, chakula ndio vitu fanifani hapo, unachanganya hapo alafu changanya hapo, mwisho umepuliza baruni mpaka imejaa vizuri, alafu pale weka mtego wako. Jaribu kuchukua hiyo ndoo na ujazitaze hiyo vitu hapo juu ya hiyo baruni. Alafu toka hapo, weka kajia ngazi ambayo ya kupanda kumbaka kwenye hiyo ndoo. Watakula kijijoy. Ile wao wenyewe ndio watajenga kwenye mtego. Wakati pale, wanaenda pale, wanatembea, na zile kucha zake, pale wataenda watatumbua baruni. Wakitumbua, pap, wote wanaingia ndani ya ndoo. Hiyo ndani ya ndoo watacheza hapo, lakini wataweza kutoka, na hapo ndio tawanasa wote. Na wenye tabahatika mmoja wawili, unatumia tu mbinu hiyo hiyo na utaweza kuwa win 100%. Hii ni njia ambayo zimefaulu kwa watu wengi. Namwambia Wakenya, msisubulie na panya. Dawa mnatumia hazifanyi kazi. Wanakula, wanaenjoy. Wanakula na kunywa maji. Akikunywa maji basi hizo dawa zifanyi tena. Yaani hapo ndio maana namwambia Waswahili husema mambo ya kutega panya kuna njia nyingi, ama kuna njia nyingi kuna sapanya. Basi jaribu hii yangu, ikifanya uweze kushare, kusubscribe kabisa na uweke comment yako, ili mweshe njia nyingine bini mpya ya kuweza kufaulu katika kutega aina ya wanyama tofauti mpaka mende. Tamuesha hivi karibuni.